Basi tuendelee na study yetu pale ambapo tulikuwa tumeishia wakati ule. Tuende pamoja tena kwenye kitabu chetu cha Matendo ya Mitume. Sasa tujikumbushe mambo machache hapo. Tulisema mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume ni Luka, si ndio? Na tulisema kwamba Luka alikuwa ni miongoni mwa watendakazi pamoja na Paulo, si ndio? Na tunaona ukisoma kwenye nyaraka, nafikiri tutaisoma, anatambuliwa kama physician. Sawa? Anatambuliwa kama physician. Sasa kwa nini tunasema ni mtendakazi pamoja na mtume Paulo? Kabla hatujaangalia hilo swala kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, njoo tuangalie sawa. Njoo tuangalie hilo wazo katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwanza kabla hatujaenda kwenye nyaraka. Ndiyo. Hapa sasa tutaenda mbele, ila ni just tu kuona baadhi ya maeneo ambayo yanatuambia. Sawa sawa. Tuende kwenye Matendo ya Mitume sura ya 16. Angalia kuanzia ule mstari wa 10. Matendo sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 10 anasema hivi: basi alipokwisha kuyaona yale maono basi walipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, na kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Sasa ukiangalia lugha ambayo inatumika hapo, utagundua ni lugha ya wingi. Sawa? Ilikuwa ni lugha ya wingi. Anasema kwamba alipokwisha kuyaona yale maono, ambaye alikuwa anamzungumzia ni Paulo, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Na utaona wingi huo unaendelea kutajwa mpaka kwenye ule mstari wa 17. Sawa? Utaona mpaka kwenye ule mstari wa 17 mara kadha wa kadha anatumia wingi tu. Basi tukang'oa nanga kutoka Troa tukafika Samosake kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli tukafika, na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huu tukikaa siku kadha wa kadha. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutanika pale. Hii story tuliisoma jana, si ndiye? Kwa utaona matumizi ya wingi tu. Hiyo inaonyesha kwamba huyu mwandishi wa kitabu alikuwa ni kampani moja pamoja na Paulo, si ndiye? Alikuwa ni kampani moja pamoja na Paulo, au kwa maneno mengine tunasema ni mtendakazi pamoja na Paulo. Lakini pia ukienda kwenye sura ya 20, kuanzia mstari wa sura 20 kuanzia mstari wa 5, watu wakafuatana naye. Kwa mfano angalia kuanzia ule mstari wa 5. Maandiko yanasema, ila watu hao wamekwisha kutangulia wakatungojea Troa. Angalia, wakatungojea, ametumia wingi, si ndiye? Sisi tukatweka baada ya siku za mikate isiyotiwa chachu, tukafika Filipi, tukawafikia Troa, safari ya siku 5, tukakaa huko siku 7. Kwa unaweza ukaona matumizi ya wingi hapo, na utaona matumizi yao ya wingi yamefululiza mpaka mstari ule mpaka sura ya 21 mstari kama wa 18 hivi. Utaona matumizi ya wingi yanaendelea kutumika, matumizi ya wingi tu. Kwa matumizi haya ya wingi tumesema tumeyaona kwenye sura ya 16 mstari wa 10 mpaka wa 17, si ndiye? Sehemu ya pili tumeona sura ya 20 kuanzia mstari wa 5 ambaye akafululiza mpaka sura ya 21 mstari wa 18. Lakini eneo jingine tutaiona kwenye sura ya 27. Tutaiona kwenye sura ya 27
kuanzia ule mstari wa kwanza. Anasema basi ilipoamriwa tuabiri hata Italia, wakamtia Paulo na wafungwa wengine katika mikono ya akida mmoja jina lake Yulio wa kikosi cha Augusto. Tukapanda katika merikebu ya Adramitio iliyokuwa tayari kusafiri mpaka miji ya pwani za Asia, tukatweka Aristarko Makedonia wa Thesalonike akiwa pamoja nasi. Siku ya pili tukawasili Sidoni. Yulio akamfikiria sana, akamfadhili sana Paulo, akampa ruhusa kwenda kwa rafiki zake apate kutunzwa. Toka huko tukatweka. Kwa unaweza ukaona matumizi ya wingi, na hapo yatafululiza mpaka sura ya 28 mstari wa 16. Bwana asifiwe sana. Utaona yakifululiza mpaka sura ya 28 mstari wa ngapi? Wa 16. Kwa tunaona matumizi ya wingi sura ya 16 mstari wa 10 hadi wa 17. Tunaona matumizi ya wingi sura ya 20 mstari wa 5 mpaka sura ya 21 mstari wa 18. Tunaona matumizi ya wingi sura ya 27 mstari wa kwanza mpaka sura ya 28 mstari wa ngapi? Wa 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Matumizi yao ya wingi yanatudokezea kitu gani kwenye fikra zetu? Matumizi yao ya wingi yanatudokezea kwamba huyu mwandishi alikuwa ni kampani moja na mtume Paulo, si ndiye? Na mtume Paulo. Sasa tukipita kwenye nyaraka za mtume Paulo tutaona mara kadha wa kadha akitajwa. Kwa mfano twende pamoja waraka kwa Wakolosai. Waraka kwa Wakolosai, twende sura ya 4. Twende sura ya 4. Angalia kwanzia ule mstari wa 9. Tuanzie kwanzia ule mstari wa 9, actually tuanzie mstari wa 7. Anasema, Tikiko ndugu mpendwa, mtumishi mwaminifu, mjoli wangu katika Bwana, atawaarifu mambo yangu yote, ambaye nimemtuma kwenu kwa sababu hiyo hiyo, ili mjue mambo yetu, naye akawafariji mioyo yenu, pamoja na Onesimo ndugu mwaminifu mpendwa, aliye mtu wa kwenu. Hao watawaarifu mambo yote ya hapa petu. Tunafahamu Paulo alikutana na Onesimo huko, si ndiye? Akiwa kifungoni. Mstari wa 10, Aristarko aliyefungwa pamoja nami awasalimu, na Marko mjomba wake Barnaba, ambaye mmepokea maagizo kwa habari yake, akifika kwenu mkaribisheni, na Yesu aitwaye Yusto. Kwa kulikuwa kuna Yesu mwingine anaitwa Yusto. Hao ni watu wa tohara, tena hao peke yao ni watendaji wa kazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nao walikuwa faraja kwangu. Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Maana namshuhudia kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili yenu, na kwa ajili hii ya hao walioko Laodikia, na kwa ajili ya hao walioko Hierapol. Luka yule tabibu mpendwa, unaona? Luka yule tabibu mpendwa na Dema wanawasalimu. Yaani amemwita Luka tabibu mpendwa na Dema wanawasalimu. Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa na kanisa lililoko katika nyumba yake. Waraka huu ukisomwa kwenu, fanyeni kwamba usomwe na kwa kanisa la Laodikia pia, na kwa ule wa Laodikia usomwe na ninyi. Mwambieni Arkipo iangalie sana huduma ile aliyopewa katika Bwana, ili uitimize. Kwa unaweza kaona hapo kwenye hiyo kampani yote ambayo ameitaja, kwenye hii kampani yote hapa ambayo ameitaja, tunaweza tukafahamu ya kwamba ni mmoja ndo ambaye alikuwa naye katika safari ya pili, kwa sababu tumeona matumizi ya wingi kuanzia kwenye sura ya 16, si ndiye? Na kwenye sura ya 16 tunafahamu walikuwa kwenye sura ya 16 tunafahamu ilikuwa ni safari ya ngapi? Ya pili, si ndiye? Na kwenye hiyo safari ya pili tunakumbuka kwamba ni hiyo safari mtume alikataa kwenda na nani? Na Marko. Kwa sababu gani? Marko aliwatoroka kwenye nini? Kwenye safari ya kwanza. Si mnakumbuka Sasa tunaona hapa ukiangalia ule mstari wa 10 amesema Marko mjomba wake Barnaba.
bila shaka ndo anamzungumzia Marko yule yule. Sawa? Kwa hapa hivi sawa, hapa hivi wameshapatana sasa. Sawa? Wamesharudiana, wameshapatana vizuri. Kwa hapa hivi anamtaja, lakini tunafahamu kwamba kwenye ule wingi wa kwenye sura ya 16 hakuwepo. Ndiye? Yes. Lakini pia ukiangalia watendakazi wote waliotajwa hapa, hamna hata mmoja ambaye tunaweza tumemuona akitajwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba alikuwepo pamoja na nani? Pamoja na Mtume Paulo, isipokuwa Luka peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo by principle of elimination, by principle of what? Elimination, tunawa eliminate characters wote, tunabakia na Luka kama company ya Mtume Paulo ambaye ametajwa hapa, si ndiye? Tuangalie pia kitabu cha, mtanielewa kitu ambacho ninakizungumza sana, sio? Tuangalie pia kitabu cha okay, wait a little bit. Hivi ni Timotheo wa kwanza au ni Timotheo wa pili? I think ni Timotheo wa pili. Twendeni kwenye Timotheo wa pili. Twendeni kwenye Timotheo wa pili. Okay. Ni kitabu cha Timotheo, nani hajatajwa? Luka hajatajwa? Okay, ametajwa. Angalia kwanza ule mstari wa 9 pale. Timotheo wa pili sura ya 4 kwanzia ule mstari wa 9. Timotheo wa pili sura ya 4 kwanzia ule mstari wa 9. Maandiko yanasema, jitahidi kuja kwangu upesi, maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu. Jamani, ni comment hii, hebu isitukute na sisi. Dema aliniacha akiupenda nini? Ulimwengu huu sasa, akasafiri kwenda Thesalonike. Kreske amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia. Angalia mstari wa 11. Luka peke yake yupo hapa pamoja nami. Luka peke yake yupo hapa pamoja nami. Kwa anasema yupo hapa pamoja nami, umtoe Marko umlete pamoja nawe, maana ananifaa kwa utumishi. Ni waraka wa pili, tunaona Marko anakuwa recommended, Kwa Marko alirejezwa akarejea kweli kweli. Anyway, so hapa hivyo unaweza ukaona Mtume Paulo anasema Luka peke yake yupo hapa pamoja na mimi. Kwa ni kama vile anamtaja Luka kama a loyal friend, rafiki mwaminifu. Angalia wote aliowataja juu amemwacha. Dema amependa ulimwengu, ameenda Thesalonike. Kreske ameenda Galatia. Tito ameenda Dalmatia. Sasa kuna hawa wengine ambao hawajatajwa sababu zao za ku depart, lakini kwa mfano kama Tito tunafahamu ni mtendakazi mwaminifu, si ndiye? Tunafahamu ni mtendakazi mwaminifu, maana hatuoni komenti yake yoyote ambaye ni ngumu. Unaona? Kwa tunaweza tukasema Dema yeye kweli aliupenda ulimwengu, lakini hawa wengine inawezekana labda walimwacha kwa sababu za kihuduma. Unaona? Lakini anamtaja Luka kama rafiki ambaye alibaki naye. Bwana asifiwe sana. Anamtaja Luka kama rafiki ambaye alifanyeje? Alibaki naye. Kwa hiyo ni kama a loyal friend, kama rafiki mwaminifu. Kwa alikuwa ni kampani ya utumishi wa Paulo, alikuwa ni rafiki mwaminifu ambaye alibaki na Paulo wakati ambapo wengine wote wamedipati, lakini pia alikuwa ni tabibu. Pia utaona ametajwa kwenye kitabu cha Philemon. Ametajwa kwenye kitabu cha Philemon. Sasa kwenye hiyo Luka, kwenye hiyo Timotheo wa pili pia ukiangalia hapo hatumuoni Dema akitajwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kuna mtu ameona Dema akitajwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume? Hapana, si ndiye? Hatumuoni nani? Hatumuoni Kreske akitajwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini tunamuona Luka. Unaona?
Kwa by principle of elimination tunaweza tukawa eliminate wengine, lakini Luka tukamwacha kama company ya nani? Ya Apostle Paul. Lakini pia twende kwenye kitabu cha Philemon, utaona kwenye mstari kuanzia ule wa 22 pia anatajwa actually mstari kuanzia wa 23 anasema, okay, nianzie wa 22, anasema na pamoja na hayo niwekee tayari mahali pa kukaa, maana nataraji ya kwamba kwa maombi yenu mtajaliwa kunipata. Hivi kwa nini hapa mtume anasema kwa maombi yenu mtajaliwa kunipata? Why? Kwa maombi yenu mtajaliwa kunipata. Na usisahau kichwani, kumbuka mtume Paulo mara kadha kadha kwenye maeneo mengi anasema kwamba nilitaka kuja lakini shetani amenizuia. Nataka kuja lakini shetani amenizuia. Sasa hapa kwa nini anasema kwamba kwa maombi yenu mtajaliwa kunipata? Kwani nini kilikuwa kinamzuia Paulo asiende? Na Paulo mara zote tunaona ana utayari wa kufanya huduma, kwamba Paulo alikuwa anasubiria watu waombe mpaka apokee maono au mpaka asikie sauti kutoka juu, Paulo no, nenda. Alikuwa kifungoni. Unaona? Kwa maana yake kwa kanisa kusimama kuomba, Paulo anaamini ya kwamba atakuwa released, na akiwa released ataenda kuwatembelea. Sawa? Ingawa ni muhimu sana kuomba kwa ajili ya kuwapata watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu. Sawa? Usifanye tu assumption ya kwamba atakuja. Ni man of God. Kwa mara kaza unajizoeza kuomba kuwapata. Wanaweza wakazuiliwa, isiwe kama Paulo sababu ya kufungwa, lakini wanaweza wakazuiliwa labda na uchumi, wanaweza wakazuiliwa labda na wingi tu wa ratiba, magonjwa, afya, vitu kama hivyo. So it's better to pray for. Hallelujah. Yes, ni muhimu kuwaombea. Sawa, tuendelee. Na pamoja na hayo uniwekee tayari mahali pa kukaa. Alafu jamaa na imani, yaani anawaambia kabisa niwekeni tayari mahali pa kukaa. Ana uhakika kwamba kwa kuomba kwao atafunguliwa. Pamoja na hayo uniwekee tayari mahali pa kukaa, maana nataraji ya kwamba kwa maombi yenu mtajaliwa kunipata. Mstari wa 23, Epafra aliyefungwa pamoja nami katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tunaona hapa Epafra amefungwa pamoja na Paulo. Unaona, kwenye maeneo mengine tumesoma, tunaona Epafra labda ametumwa, Epafra yuko mahali fulani, lakini hapa Epafra amefungwa pamoja na nani? Na Paulo. Anasema akusalimu na Marko na Aristarko na Dema na Luka watendao kazi pamoja nami. Unaona? Kwa mmojawapo kati ya karakta ambao wametajwa hapa kwamba wanatenda kazi pamoja na Paulo ni nani? Ni Luka. Sawa? Lakini sasa ukiangalia Marko aliwatoroka kwenye safari ya kwanza. Kwa hiyo tuliona kwenye safari ya pili alienda na nani? Na Barnaba. Kwa hiyo tunafahamu kwenye sura ya 16 hakuwepo, kwenye sura ya 20 hakuwepo, kwenye sura ya 28 hakuwepo, 27 na 28 hakuwepo, si ndiye? Hatuoni Aristarko akitajwa kwenye Matendo ya Mitume, hatuoni Dema akitajwa kwenye Matendo ya Mitume. By elimination tunabakiwa na companion mmoja. Sasa mnaanza kunielewa pointi ambayo ninaimeke. Ndo maana tunasema kwamba katika company, okay, maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mwandishi alikuwa ni mmojawapo kati ya company kwenye baadhi ya maeneo, si ndiye? Sasa tumeangalia kwenye nyaraka wengi ambao wametajwa, unaona, wengi ambao wamekuwa recommended kwenye nyaraka, tunaona wengi hawapo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini Luka unakuta ni constant character ambaye ametajwa na alikuwepo. Unaona? Kwa ukiwa eliminate wengine, maana yake unabakiwa na Luka kama assumption yako ya mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Sasa kwa evidence ya kwanza
ya mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume ni huo uwiano ambao nimeuweka, wingi uliotumika kwenye uandishi pamoja na kutajwa katika nyaraka, ukiapply pia na principle ya nini, ya elimination. Mmenielewa? Mtakuja kukumbuka hizo wakati mna defend. Hapana, aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume ni Luka. Nipe evidence. Maana haumuoni akitajwa moja kwa moja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Sawa? Umeona jinsi ambavyo nime circulate kidogo Umeona jinsi nilivyo circulate kidogo Yeah. Kwa by elimination nagundua kwamba katika companion ambao mara kwa mara imetajwa akiwa na Mtume Paulo, Luka amekuwa ni constant ambaye ni pia alikuwepo. Tunaenda sawa Lakini pia kulingana na nini tunasemaga okay. Tunasema earliest external testimonies. Sawa, kuna wale mababa wa kanisa wa kwanza wana hold ya kwamba Luka ndo mwandishi wa kitabu cha Luka pamoja na Matendo ya Mitume. Sawa Kwa the second evidence ambao sasa ndo the second evidence ni claim au ushahidi wa mababa wa kwanza wa kanisa. Kuna mtu mmoja anaitwa Ludovic kwenye kati ya karne ya kwanza na ya pili pale, kwenye karne ya pili actually, sawa. Kwenye karne ya pili alidiscover portion fulani ambazo zilikuwa zina include baadhi ya Injili na nyaraka za Mtume Paulo, zile nyaraka 13 za Mtume Paulo pamoja na hiki kitabu cha Matendo ya Mitume. Anaitwa Ludovic Muratorian, nafikiri Ludovic Muratorian, sawa. Alidiscover baadhi ya vitabu vya Injili, Matendo pamoja na nyaraka za Mtume Paulo, sawa, kwenye karne ya ngapi? Ya pili. Tunaenda sawa. Huyo ambao sasa vile vitabu vyake vikaitwa kama Muratorian canon, sawa. Pia aliput emphasis ya kwamba mwandishi wa kitabu cha Luka na mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume ni Luka ambaye alikuwa ni physician. Bwana asifiwe sana. Tumeenda pamoja Tumesema aliitwa nani? Ludovic Muratorian. Tena kuliangalia hilo jina vizuri. Muratorian. Naitwa Ludovic Muratorian. Kwenye karne ya pili alidiscover hizo materials kwa zina include Injili, Matendo ya Mitume pamoja na nyaraka 13. Yeye naye pia aliweka emphasis au aliweka testimony yake ambayo inamuonyesha Luka kama author, mwandishi wa kitabu cha Injili ya Luka pamoja na Matendo ya Mitume. Bwana asifiwe sana. Tumeongeza maarifa kidogo hapo kwenye si ndio? Hapo kwenye authorship, si ndio? Kwa mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume alikuwa ni Luka. Tunaenda sawasawa wapenzi? Na tumeona mfanano uliopo kati ya kitabu cha Luka na Matendo ya Mitume. Kwenye session ile ya kwanza tukasema kwamba mfanano huo unatuonyesha kwamba mwandishi ni yule na kitabu cha Matendo ya Mitume ni mwendelezo wa kile kitabu cha Luka, si ndiye? Na tuliona ya kwamba
waandikiwa au mwandikiwa alikuwa ni mtu mmoja anaitwa Theophilo, but by implication ni kwa watu wote. Sawa? Na in fact Luka ni Gentile. Sawa jamani? Hiyo ni very important detail. Sawa? Luka ni Gentile. Sawa? Narudia tena, Luka ni Gentile. Ukiangalia mkienda kufanya uchambuzi wa injili ya Luka, utagundua Luka ameonyesha konsani kubwa ya Yesu kwa wenye dhambi, unaona, Yesu kwa watu maskini, konsani ya Yesu kwa watu maskini, konsani ya Yesu yani kwenye yale special groups, unaona. Na alafu utaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ameonyesha jinsi ambavyo injili ime outbreak haraka kutoka Uyahudi kuja Samaria, kuja kwa watu wa mataifa. Na utagundua pia portion inayoelezea injili kwa watu wa mataifa ni kubwa kuliko portion inayoongelea injili Yerusalem, Uyahudi na Samaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Luka, he was a Gentile, alikuwa ni mtu wa mataifa, na actually alilelewa katika tamaduni ya Kigiriki. Sawa? Alilelewa katika tamaduni ya Kigiriki. Halo, tumeenda pamoja hapo Alilelewa katika tamaduni ya Kigiriki. Kwa sasa anamwandikia Theophilo, anamwandikia Theophilo ambaye Theophilo tunaona ya kwamba alifikiwa na injili, si ndiye? Alifundishwa elimu ya Kristo, akawa anataka uthabiti wa kile ambacho amefundishwa. Kwa Luka anamwandikia kama confirmation kwa ajili ya kile ambacho amekifundishwa na kukisikia. Lakini baadaye utakuja kugundua kwamba konsani ya Luka haikuwa kwa Theophilo peke yake, sawa, bali ilikuwa ni kwa zaidi ya Theophilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, ilikuwa ni kwa zaidi ya Theophilo. Sasa Theophilo maana yake ni nani? Anaweza akanikumbusha Theophilo ni nini maana yake? Theophilo tumesahau. Alex, utakumbuka Theophilo? Theophilo maana yake ni nini? Theophilo tulisema ni muunganiko wa maneno mangapi? Mawili, si ndio? Ni muunganiko wa maneno mawili ambao tukasema ni neno theos na neno philos. Ni maneno ya Kigiriki, ni Greek terminologies, theos pamoja na philos. Philos ile ya phileo, philos, sawa? Theophilo, ambayo theos inamaanisha a deity au Mungu, sawa? Deity or God, lakini philos inamaanisha love, si ndiye? Love. Kwa ukisema Theophilo maana yake one who loves God, anayempenda Mungu. One who loves God, anayempenda Mungu. Ukisema Theophilo maana yake anayempenda Mungu, the one who love God, the one who love God. Kwa kithiolojia by implication tunasema the book is addressed to all who love God, si ndiye? To all who love God.
na huyu Theophilo anadhaniwa kuwa ni Roman official. Sawa, alikuwa ni Roman official. Tukisema Roman official maana yake alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa Kirumi, na alikuwa na nafasi ya juu, pamoja pia na alikuwa ni tajiri. Alikuwa ni tajiri, wanamkadiria kwa namna kama hiyo. Kwa Theophilo ina refer the one who love God, anayempenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Yes. Kwa ukija sasa, unapokuja kuya combine mawazo kwa ujumla ya Luka, ndio unapokuja kugundua kwamba kweli alikuwa ameielekeza kwa huyu ndugu, lakini it was intended for all believers, si ndiye? Na tunaona kwa mfano kitabu cha Timotheo, si ndiye? Primary respondent alikuwa ni nani? Ni Timothy, si ndiye? Lakini utagundua pia kilikuwa intended kusomwa kwa watu wote, si ndiye? Ukiangalia waraka kwa Philemon, primary ulikusudiwa uelekezo kwa nani? Philemon, si ndiye? Lakini tunaona baadaye unakuja kuelekezwa kwa watu wote, unatakiwa usomwe kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ilikuwa ni kawaida, unakuta imeelekezwa kwa mtu fulani, lakini it is intended for all. Tumeenda sawasawa hapo eh? Haya, sasa twende zetu pamoja kwenye ile sura ya kwanza. Sasa tuendelee pale ambapo tuliishia.